Nairobi. Na mtazamaji, tukiachana hayo, Sharon Chepkurui Kosgei ambaye ni mwanadada aliyenusurika ajali iliyomhusisha Kelvin Kiptum, bingwa mbio za marathon, na kocha wake Javis Hakizimana, hatimaye ameandikisha taarifa katika kituo cha polisi cha Iten. Kwa taarifa fupi ambayo ilitolewa na kamanda wa polisi wa kaunti ya Elgeyo Marakwet Peter Mulinge, Chepkurui anasema kwamba aliona gari likipoteza mwelekeo kabla ya ajali hiyo kutokea. Elvis Kosgei na maelezo zaidi. Baada ya maswali mengi kuibuka kuhusiana na Sharon Chepkurui Kosgei aliyenusurika ajali iliyomhusisha Kelvin Kiptum Cheruiyot na kocha wake Javis Hakizimana, hatimaye aliandikisha taarifa. Kwa mjibu wa kamanda mkuu wa kaunti ya Elgeyo Marakwet Peter Mulinge, Sharon aliandikisha taarifa Jumatano jioni about the accident in which Kelvin Kiptum and his coach fatally died. We were able to record statements of Sharon Kosgei yesterday. The investigation is still ongoing, and once we are through with the investigation, we'll deliver our findings to the public. Japo Mlinge alikuwa mchacha wa maneno, kwa taarifa fupi alisema kwamba Sharon Kosgei aliona gari likipoteza mwelekeo na kujaribu kumtaarifu dereva, ila maji yalikuwa yamezidi unga. Sharon Kosgei, during the time of accident, she saw the driver of the vehicle, Mr. Kelvin Kiptum the late, getting out of the road. Then she alerted him, but he was unable to control the vehicle. Polisi wanaendeleza uchunguzi kutathmini mengi zaidi, huku watu wanne wakiandikisha taarifa siku ya Jumatano. Sharon Kosgei Chepkurui aliruhusiwa kwenda nyumbani mnamo Jumatatu asubuhi baada ya kupata matibabu katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret. Upasuaji wa mwili wa marehemu Kiptum unatarajiwa kufanyika wakati wote wiki hii, huku ya kocha wake Hakizimana ikifanyika mnamo Jumatano. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Maandamano ya mawakili jijini Nakuru yalikatizwa.